Nastahili kulitoa mahali. Okay, hiyo swali ni mzuri. Unajua mahari ufanywa katika njia ya mila, sindio? Bibi kama ameoleka, ameenda mahari, wazee walikaa, waka negotiate dowry. Huwa hawa negotiate mara mbili, wana negotiate once. Wana negotiate once. Kama huyu bibi walikuwa hiyo pande nyingine mahari ametoka wamelipa mahari, hiyo watoto unazaa ni kazi bure. Kwa sababu hii jamii hawatakaa na wewe tena. So sijui utatumia njia gani ndio uchukue tena hao watoto. Lakini kama alikuwa ameoleka huko, hawakukuwa wamelipa mahari, hawakukuwa wamekaa wakabargain mambo ya dowry. Akikucha pande hii tunaweza kaa. Na tukikaa tunaulizana, unajua hii waru wakati nilichukua haikuwa imejaa debe. So siwezi lipa ile kiwango yenye kama sisi ni 12, si ndio? Baba anapewa ng'ombe 11, ango anapewa ng'ombe moja, andi anapewa mbuzi moja, si ndio? Sasa hii ya andi imepotea. Hii ya ango imepotea. Sasa alikuwa amesaa watoto watatu. Mtoto kijana huwa tunasema ni ng'ombe ta ng'ombe tatu. Mtoto msichana ni ng'ombe mbili. So kama umesaa tatu tunafanya minus. Tusinihesabu raise. Lakini kumbuka to negotiate dowry mara mbili haiwezekani. Na wakijaribu kukaa, my friend, mnajua mambo ya mila? Yeah. Eh, jaribu uone kwa sababu usikiangi. Tutakuja kwako. Akifa inategemea. Mtoto msichana ameoleka, amefanikiwa, amesaa, ana usao, si ndio? Si huyo ana heshima yake. Na kuna msichana mwenye unaweza kuwa umemwoa but hamukusaa na hakusaa mahali popote tena. Kuna kulingana na mila, kuna wenye ina. Oh, mimi najua ya Bukusu ya kwenu, mimi sijui. Okay, kama wewe ni msichana Bukusu na uliguro kabisa huku au kupata ndoa, tunakuwekanga nyuma ya nyumba na mbali kabisa. Hiyo kitu siwahi fanyika kwa sababu sisi tunataka ukizaliwa uwe msichana kweli na uwe mama kweli na uoleke. Vile vile pia mwanaume umefika hii umri kama hii yangu, hata hujaiambia mtoto ya moto hai. Unajua hiyo pia sio mzuri kwa Bukusu. Ukifa tunafunga mlango, hautokei kwa mlango. Tunapomoa nyumba ya nyumba, huko ndio utatokea. Na sio makazi ni waka, hata wanakaribia hiyo mazishi wanasimama mbali sana, wanasema hiyo kitu isiyairudia. Kwa sababu wanataka, kwa sababu ulizaliwa nawe pia ufanye namna gani? Uzae. Na hiyo ndio baraka. So wakati unaenda kuingia katika mahusiano yoyote na msichana, si ndio? Hata tafadhali, muda imeisha.